track ambayo inamiliki video kali kutoka kusini mwa Tanzania. Nimekuta comments mjini Instagram huko zinasema hivyo kwamba hii video ya track hii ndio video kali sana tu kutoka mwaka 2024. Anaitwa D-Nas na represent pande za Greece City Mbeya. Imekuwa track ya kwanza leo kutofikisha dakika ya 11 saa 4 tarehe 20 April 2024. Karibu sana kwenye show inaitwa Ladha Kusini. Tunaanza saa 4 7 na nusu tunamaliza pale. Lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba vipaji kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania vinapata nafasi, vinasikilizwa, vinazingatiwa na vinaondoka pia. Tunaanza Ruko, tunakuja pande za Songwe, tunakuja Greece City Mbeya, Njombe, Ruvuma, of course tunakuja tunadondoka mpaka pande za Iringa pale. Alafu tunaondoka na kila kitu kinakaa rit kabisa. So track ya kwanza kwa sababu ni ya D na sio mbaya. Sims ikaita tu my brother. Sims ite kwake D na tuone anatuambia nini kuhusiana na video yake. Sijaona umbea mbaya mwingi. Yaani hajashuti sana mbaya. Ameshuti sana DSM. Sims inaita. Vipi network itatukata au ni aje? Network itatukata. D na Oi. Ni aje my brother? Mungu mwema mwanangu, tuko sawa sana. Kama tumetoka kuamka hivi. Yeah, tumejua kiasubuhi fulani hivi, kiasubuhi chini baraka nini. Hicho kiasubuhi tunapigwa na upepo fulani hivi wa da. Yeah, tunajua. Bana, nimepita huko mjini Instagram wameniambia kwamba video ya tutoke ndio video bora kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania 2024. Thibitisha ukataa. Iko hivyo. Okay. Bana, nadhani kabla hajatoka kabisa tutoke nilikuwa tayari nishawataarifu kwamba ni video ya kwanza ambayo haijawahi kutokea. Oh yeah. Na usipokaa vizuri wasanii haitokuja kutokea. Na kuelewa. Kuna time flani hivi kuna li video la mwanangu mmoja. Yeah. Na msahau bana. Alikuwa anatokea pale pale Greece City Mbeya, watu wakaanza kama kuwabatonisha. Kindege, somebody ameimba Kindege. Unaweza kunikumbusha? Okay, wanamwita nani, mshikaji anatokea Chunya, wanamwita medical, yeah, medical. Yes, bana, video lake lilienda sana, nifikisha kama viewers 50,000 hivyo, akisema Sadina, ujanja wake wote hapa afiki. Sana kuta nesa hizi imekuja mikwala mingi, niambie. Oh, cha kwanza kabisa nachoweza kuambia wasikilizaji na watu wengine ambao wanasikiliza kwa sasa hizi kuna ujanja. Pia nangitaka kupiga viewers milioni kwa dakika tano napiga. Lakini unaangalia mwenyewe unatengeneza nini na nini unakitaka katika industry yako. Kama unataka watu fake utapata watu fake, kama unataka watu sahihi utapata watu sahihi. Nakuelewa. Kwa sababu sasa hivi kwa msanii anayetokea nyanda za juu kusini kwa siku moja kutengeneza viewers 1,050 ni uongo. Tunadanganyana kwa sababu uwezo kaniambia watu 1,050 wanafuatilia na wanapata kwa muda mwafaka kitu chako unachokitoa ni kitu ambacho tunadanganyana. Oh yeah. Tutengeneze ukweli kwa sababu ukweli ndio utakao tufikisha. Nakuelewa. Ujanja uwezi ukatufikisha, so tuwape vitu vizuri, watutafute kwa sababu sisi tunatafutwa na watu day after day. Leo unakuta utafuta huyu, kesho unakuta utafuta huyu, lakini ukitengeneza ujanja